Game Force Equality Tanzania Limited Production. Coming back to you. It's impossible. My sister, one and two. When water is poured down, it cannot be collected. I am a gifted fool. Iliyoshirikisha sa filamu maarufu wa Tanzania na Nigeria. She's my sister. The one who brought you from the village. What goes around comes around. Usiti mimba wa maisha wenye maumivu makali. Nasema mimi na wewe ukubali tuwe together. Everything itakuwa rahisi. Mwenda wazimu. Wewe ni mwanamke wa jambo. My sister, one and two. Would you consider to gay? I will not. That is love. I can hide in Lamoria, Africa. So I can't. This food is too much for the beast. It is a kiss of Lama, for Tanzania, and the chair. No. Knowledge before marriage. That is Lagos. For reunion. Dangerous desire. Dangerous desire. Sikiti Kolangu. Sikiti Kolangu. Ngazi kwa ngazi, atua kwa Johari, one and two. Je, uponyaji, ushindi, mafanikio ya kifedha, cheo kazini, mchumba, visa kwenda Marekani na mengineyo. Unataka nini Bwana akufanyie? Lete haja za moyo wako hapa katika kanisa la Wito Kamili lililoko Matopeni, mtaa wa Umoja, karibu na kambi ya Ushindi. Muone mchungaji John naye atakuombea. Hakika hutotoka kama ulivyoingia.
chukua hatua yako sasa. Fika katika semina ya neno la Mungu katika ukumbi wa kanisa la uzima lililopo ndia pande ya wokovu. Utamkuta mchungaji Wright akimwita Mungu wa utatu ashuke kwako apate kukufungua vifungo vizito, nawe utakuwa huru katika Bwana Mungu. Saa iliyokubalika ni sasa. Mara kwa mara nimekuwa nikisikia matangazo yenu redio na mchungaji, lakini nikawa napuzia. Ila tatizo hili lilipozidi kunizonga, nikaona bora niji nipate msaada. Pole sana na karibu sana. Nashukuru. Ni ukweli kama ulivyosikia katika matangazo ya redio, kwa tunafanya maombezi. Tunafanya kweli maombezi kwa ajili ya wagonjwa na hata maombezi kwa ajili ya kufanikiwa, maana tunaamini ya kuwa mafanikio yote hutoka kwa Mungu. Maana vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya Mungu. Na tunatumia jina lenye mamlaka, jina kuu kuliko majina yote, nalo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni kweli kabisa mchungaji, lakini sasa na mimi nahitaji hizo baraka. Nahitaji nipandishwe cheo, nahitaji nishimike kazini, nisidharauliwe. Tafadhali naomba uwe msaada. Na hamna shida, tunamwamini Mungu aliye hai. Funga macho. Baba yangu na Mungu wangu, Yesu Kristo wa Nazareti mwana Mungu aliye hai, nakuheshimu na kukubariki. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu mkuu. Unaenda kumwezesha, unaenda kumpandisha cheo, maana vyeo vyote hutoka katika kiti chako cha enzi. Mafanikio yote hutoka katika kiti chako cha enzi. Kazi zote hutoka katika kiti chako cha enzi. Baba nakubariki na nakuheshimu, maana wewe ni Mungu mkuu. Oh Rama Shante Yemo Sikiri Moria na Yemo Shanta Rika na Mama Yando Yomo Saka Yamo Shaka Yando Sikiri Limo Moriana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru. Asante Yesu. Kuna mtu analia na kuhuzunika, anaumizwa yako. Na neno la Mungu linasema tutafute amani na kila mtu, ndipo baraka zitakapotufuata. Hivyo basi linasema ukatengeneze amani na huyo mtu, ili baraka za Mungu zianze kukufuata. Mwana kwenye, let's hide it somewhere.
kijana ataenda kufanikiwa. Apandishwe cheo. Oh, asante katika jina la Yesu. Naenda kinyume na nguvu za shetani zinazozuia mafanikio ya kijana. Oh, Bwana, kambariki na kanyoshe njia zake. Oh, asante katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru. Oh, amen. Amen. Kitu ambacho nilikuwa nataka kukuambia kijana. Kama unavyosikia matangazo yetu kupitia vyombo mbalimbali vya habari, sikiwemo radio, magazeti, television, matangazo yetu yanaenea kote huko. Sisi katika kanisa letu tunaombea mambo mbalimbali. Hata eti una shida ya cheo kazini, Bwana, tunaomba tu Mungu anakufanikishie. Hatushindwi. Una shida ya kupata visa kwenda Marekani, tunaomba Mungu anakufanikishia. Nyumba hii ni nyumba ya Bwana, na Bwana ametoa baraka zake katika nyumba yake. Chochote unachotaka wewe kuomba, Mungu anakupatia. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa majibu. Na kanisa letu ni vijana wengi wamefanikiwa kupitia kanisa hili kijana. Sasa ili Mungu aweze kusaidia, kuna kitu kimoja inabidi ukitambue. Lazima uwe safi mbele za Mungu. Endapo kama utakuwa umemkosea mtu au aliko nyuma, au kama ulikuwa ni jambazi, ulikuwa unadhulumu mali za watu, ulikuwa ni mwasherati, inabidi urudi nyuma ukamwombe msamaha mtu yoyote ambaye umemkosea, na ndipo uje katika nyumba ya Bwana. Kuna sehemu ambapo nimepanga omba nitakwenda, hivi nitatumia mama moja gari. Yaani wewe gari ya ofisi unapangia safari zako binafsi zote kana kampuni. Lakini kwa tayari nimeshapanga. Naomba funguo ya gari. Linda tafadhali, nilikuwa nimesha please panga. Naomba funguo ya gari. Haraka basi. Na kwa taarifa yako, kwa cheo chako ulichokuwa nacho, uruhusiwi kutembelea gari ya ofisi kwa safari zako binafsi, ila hapana, sikuzi akai hapa.
hapa ndio kwa shangazi yake Agnes. Ya, ndio hapa. Sijui ni nimemkuta Agnes. Wewe nani yake? Mimi ni Femi, rafiki yake. Agnes anaumwa, amelazwa huko hospitali. Anaumwa? Anaumwa nini? Usitena kilo utawaweza. Wanataka mambo kwa pupa, mshoko yanatokea puani. Nini tatizo? Wewe elewa hivyo kwamba Agnes amelazwa huko hospitali. Naweza kwenda kumuona? Wewe tu. Ni hospitali ipi tafadhali nielekeze? THI Hospital. Kinondoni. Okay, na nashukuru. Karibu. Ya ya boss tobe 5000. Ah, tutapunguza bwana. Sio bei zetu baba. Amen. Soma hizi. Ngoja mlango. Umetoka? Napita muda huu kuachia ufunguo hapo. Unanichelewesha bana mzee. Ah. Samani baba, hapo tu mtaa wa tatu. Nilikuwa naomba nikupishe ufunguo. Eh? Kwa dada yangu hapo. Ya, mimi mwenyewe si nimekuambia nina haraka mzee. Hivi gari nalipia pesa au nakwenda bure? Ni kwamba najua mteja ni mfalme. Kwa na mgonjwa wangu ndio ametolewa hospitalini. Wewe mzee vipi? Mimi si nimekuambia naenda hospitalini na muai mgonjwa wangu. Wewe mgonjwa wako. Bana, hebu nipeleke basi. Au nishuke? Ah, basi baba. Ngoja twende. Habari ya kazi? Nzuri, karibu. Nashukuru. Namulizia mgonjwa wangu anaitwa Agnes, amelazwa kwa muda mrefu kidogo. Ni binti hivi mrefu kidogo. Ameruhusiwa nusu saa iliyopita. Amesharuhusiwa? Lini? Nusu saa iliyopita, amepishana tu nusu saa. Okay, asante. Ah, karibu. Mzee, nirudishe ulivyonitoa. Vipi mgonjwa wako anaendeleaje? Wewe umenichereshe.
wewe mzee. Wewe mgeni umeshakula wewe. Samani mwanangu, si unajua tena magari yenyewe yake, eh? Wewe ndio umenichelewesha hospitalini, alafu bado unataka unigonge sisi kuhatarisha maisha yangu, si ndio? Umeshi zenyewe za kutafuta, eh baba. Umeshagundua ni yako wewe. Unataka kuhatarisha maisha yangu, unataka unigonge baada ya kunichelewesha hospitalini. Nikusamee nini? Nikusamee nini? Asbaba. Agnes Samani, nilikuwa nakutafuta wewe kwa muda mrefu, tafadhali naomba kuongea na wewe. Agnes, please. Mzee. Naomba unibembeleze Agnes, naomba kuongea naye. Sababu sikulijua hilo. Kama ningelijua hili nisingekutenda hivyo. Agnes, sikujua kama huyu mzee ni babako. Please, naomba yaishe, naomba mnisamehe. Kwa hiyo unamheshimu mtu mpaka ujue yeye ni nani? Kwa nini unakuwa hivyo? Hata kama ni yeye na si mwingine, yaani unamdhalilisha babangu na awe tu mtu mwingine, kwa nini ufanye hivyo? Sawa kabisa unayosema Agnes, lakini narudia tena na tena, tafadhali Agnes, naomba ni msamaha. Agnes, nilikuwa nakutafuta muda mrefu. Kusudi niweze kuomba msamaha. Stop talking, Femi. Naomba usinikumbushe machungu ambayo ulionifanyia. Naomba iwe basi. Agnes, kwa sababu unajutia sasa hivi kosa langu, ndio maana nakuja kuomba msamaha juu ya hili. Tafadhali, eh? Siku zote ukoona umuhimu wa kuja kuniomba msamaha. Na leo ndio umeona umuhimu wangu mimi na kuja kuniomba samahani. Agnes, ni kwa sababu tia nimeshagundua kosa langu. Please, naomba mnisamehe mzee. Nimesema mwanangu, kwa hilo sina lolote la kusema. Pia mzee, nina ombi jingine. Lipi? Naomba nimuoe Agnes. Kunioa? Uwe mke wangu. Kwa hilo naomba usahau na naomba uondoke. Yaliyopita yote tuweke pembeni, tugange haya mapya. Naomba uwe mke wangu sababu nakupenda. Au. Naomba uende kwenu, Femi. Nasema Femi, out. Yote ulizungumza ni ukweli mtupu. Lakini sasa nahitaji amani katika maisha yangu. Nahitaji amani kusudi mambo yangu nami yafanikiwe. Kwa hiyo kijana, umekuja hapa kuomba msamaha ili mambo yako yafanikiwe. Hivi kwa nini upendi kusikia kijana? Nimeshasema usije hapa. Nahitaji amani katika maisha yangu mzee. Nahitaji baraka za Mungu. Nilitenda kosa nami najutia kosa. Agnes, naomba unisamehe. Tafadhali naomba tuoane. Nikuvishe hata ipeti ya uchumba. Femi, kwa nini unafanya haraka kwa jambo kama hili? Pastor Wright, nampenda kwa dhati Agnes. Wacha tu niseme hivi. Agnes, tafadhali kubaliana na mimi tuwe pamoja. Tutunze hata huo ujauzito wetu. Siwezi kuzaa na wewe, Femi. Ujauzito tayari nimeshautoa. Kwa nini umetoa ujauzito wangu? Yote ni kwa sababu yako, Femi. Mchungaji, siwezi kumsamehe Femi mimi. Kwa nini usisamehe? Baba mchungaji, ni mengi amenifanyia. Mimi ameharibu maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Kivipi? Awali ya yote. Yesu, unaweza kanisaliti. Mimi ndo nagonga.
kuwa strong, fanya fanya mazoezi. Haya ni unioni kama mimi kwa strong. Ndekele. Bwana, umeniumiza mistaki. Pole. Ndiyo. Niko na jambo zuri. Nataka kukueleza mpenzi wangu. Kwa basi, inabidi nijiandae. Sio tu kujiandaa, hiyo utafurahi. Wewe ndio furaha yangu katika maisha yangu, eh? Ndani ya moyo wangu. Nihakikishie kama utafurahi. Au nataka ni fly kabla hujaniambia. Haya. Namibako. Emi. Namibako mpenzi wangu. Sizani kama nimekusikia vizuri. Umesema una? Namibako. Una mimba yangu? Mimi, Femi? Ndiyo wewe mpenzi wangu. Lini? Wapi? Nani? Jamani mpenzi wangu. Naomba ushie hapo hapo. Tena nisikilize kwa makini. Kama kuna mtu kakubebesha ujauzito kaona ni bora uje nibambikizie mimi, eh? Sababu umeshindwa. Uwezi kubeba ujauzito wangu hata siku moja. Sikia, sikia Femi. Haya nusu hayo, umesikia? Ujauzito wako ni wako mwenyewe na uko tumboni mwako. Usisubutu kumwambia mtu yote kwamba una ujauzito wangu. Si ujui wala sikutambui. Kwa hili. Ishia hapo hapo. Please. Ishia hapo hapo. Nisikilize kwa makini Agnes. Umesikia? Nisikilize kwa makini. Nataka iwe mwanzo na mwisho kupiga namba hii, umenisikia? Ah. Kama nilivyokukataza kukanyaga hapa nyumbani kwetu ndivyo nataka iwe mwanzo na mwisho kupiga simu yangu, umesikia? Si usiki. Hello Femi. Hello. Nimeshakwambia huo ujauzito sio wa kwangu na wala unihusu mimi. Umeamua kuja kunibambikizia mimi? Wewe. Mimi. Toka kwenda kwenu huko. Ujauzito. Wewe, Agnes. Mimi. Alafu nikuone unakuja kumsaidia. Nikuone. Huyo ndo alikuwa Femi. Na leo hii ananiomba mimi msamaha na kutaka kunioa. Siwezi. Femi. Agnes. Baba Agnes. Naomba mnisikilize kwa makini. Kati yetu hapa hakuna hata mmoja aliye mwema. Wote tumetenda dhambi mbele za Mungu. Hivyo naomba, oh Rama Shanta Yemosika, Rama Mariana Yemoshanta. Ee Mungu, umesema si kwa nguvu wala si kwa uweza bali ni kwa Roho Mtakatifu. Shuka na uweza na nguvu sasa. Tutembelee baba. Baba Agnes. Agnes. Naomba mmsamehe Femi.
Baba mchungaji, niko radhi, nimemsamehe kijana wetu. Shukrani mchungaji, nimemsamehe Femi, lakini sitaweza kuolewa naye. Kwa nini Agnes? Kwa nini? Sina tena upendo kwa ajili yako. Siwezi. Hebu tufumbe macho tuende mbele za Mungu. Jehova Nisi, nakubariki na nakuheshimu, maana wewe ni Mungu mkuu, naishi na kutawala daima na milele. Nashukuru mzee. Shikamoo. Marhaba, za huko? Salama tu. Samahani, namuulizia Agnes, sijui yupo. Oh, pole sana. Agnes amepata scholarship kwenda kusoma Korea. Ni juzi tukaondoka. Korea? Anarudi lini? Atachukua muda kidogo, nafikiri atarudi baada ya miaka minne. Kwa hiyo miaka minne. Okay mzee, nashukuru. Aya, karibu sana. Sawa mzee, nashukuru. Wasalimie nyumbani. Pamoja na kwamba Agnes ndiye alikuwa chaguo langu kuoa, lakini kwa bahati mbaya ameenda nchini Korea. Mchungaji, mimi msimamo wangu bado uko pale pale. Nahitaji kuoa. Ya, ni vizuri. Vizuri kuoa. Na ukilinganisha kwa umri wako wa kuoa umeshafika sasa. Lakini vipi swala la mchumba, umeshampata? Swala la mchumba bado sijapata. Nahitaji na hilo nisaidie. Takusaidiaje wakati hata mchumba bado hujapata? Nafikiri wewe unawafahamu vijana wako ulionao hapa kanisani ambao hawajaolewa, wenye tabia nzuri na wacha Mungu. Ningeomba unisaidie juu ya mchungaji. Nahitaji kuoa na nahitaji niwe na mke kutoka katika kanisa hili. Maana najua Bwana atakuwa amekuongoza, kwa hiyo nitakuwa niko tayari kwa mke yeyote utakayenionyesha. Ni kazi ngumu juu ya swala hili. Labda subiri Bwana atakaponiongoza. Lakini kitu kimoja ambacho nataka nikusisitize ni kwamba swala la ndoa si swala dogo. Ni swala ambalo linahitaji muda. Hivyo itabidi uwe mvumilivu. Maana uwezo kaondoka tu ukaenda kwa kila mtu na kusema unahitaji uchumba. Ni lazima kwanza tupige magoti mbele za Mungu, tufunge na kuomba ili tumpate mke mwema aliyotoka katika kitu cha enzi. Maana hata Biblia inasema kwa mke mwema kutoka machoni kwa Bwana. Na nimeleta hapa mara moja ili tuweze kuzungumza mambo machache ambayo yanahusu kampuni yetu. Kikubwa ninachotaka hii kampuni isonge mbele kimapato na iweze kujulikana. Asante sana ndio. Lakini kama kutakuwa na makosa kati ya mmoja wenu, basi nitaomba tujirekebishe. Huu ndio wakati wetu. Na vile vile tufanye kazi kwa dhati na juhudi. Sasa naomba kila mmoja wenu atoe ahadi yake hapa. Na yule ambaye ataweza kunifurahisha mimi moyo wangu na kuifurahisha kampuni, nitamuongezea mshahara na nitampandisha cheo. Labda sasa hivi tuanze na ahadi yako. Tuanze na Ana. Asante boss. Mimi kwa upande wangu, kutokana na nafasi niliyo katika kampuni hii, nitahakikisha ninasimamia vyema mapato na matumizi ya kampuni ili isipate hasara. Asante, nashukuru. Asante. Angela? Nashukuru kupata nafasi hii. Nami pia kwa upande wangu boss, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kufanya shughuli zote za kampuni yetu na kuhakikisha heshima ya kampuni yetu inapanda. Na vile vile nitajitolea muda wangu wa ziada kufanya kazi zote zinazotakiwa katika kampuni yetu. Asante. Penina? Yeah, mimi nitakuwa tayari
muda wote kufanya chochote utakachotaka nikufanyie bosi wangu. Okay, nadhani tumeelewana. Basi mnaweza mkaendelea na kazi. Pengine hujaona uso wa Bwana Mungu maishani. Magonjwa na mahitaji yako si kitu. Haina haja kuendelea kuyaficha, jibu lipo. Fika hapa kanisani kwetu Mlimani nawe utapokea kadri uombavyo. Kwa kuwa Mungu ni wa rehema naye hatakupungukia. Kikubwa nataka nijue zile ya zetu zimefikia wapi. Ya na vile vile kama mwajiriwa wa kampuni, umeifanya nini kampuni? Sasa, Angela, umeifanya nini kampuni mpaka sasa? Nashukuru kupata nafasi hii. Mimi kwa upande wangu boss, kama nilivyoahidi kuwa, ninahakikisha kampuni yetu heshima ipo. Ndipo hiyo nilipoanza. Mfano kuanzia juzi, baada ya masaa yale kutoka kazini, huwa naongeza masaa yangu mawili ya ziada kuhakikisha kazi za watu zilizokuwa na haraka zinakamilika boss. Okay, asante. Ana. Nashukuru boss. Nami kwa upande wangu ahadi ambazo niliahidi kwa kampuni nimeanza kuzitekeleza. Kwani niliahidi kusimamia vyema mapato na matumizi ya kampuni. Nadhani faili ambayo nimewakilisha leo asubuhi ofisini kwako umeona baadhi ya marekebisho ambayo nimeanza kufanya. Penina? Mimi siko mbali na wenzangu. Ninawahi mapema kazini na ninachapa kazi pasema. Lakini pia niliahidi na nikwambia nitakuwa tayari kwa wakati wote na kufanya chochote ninachotaka nikufanyie kwa wakati wote kwa sababu. Ili mpate mke ambaye utaishi naye kwa amani kipindi chote cha maisha yenu. Basi haina neno mchungaji, japo nilipenda patikane haraka maana nimechoka maisha namna hii. Ni kweli kabisa, lakini nazidi tu kusema tuvumilie, manake Mungu wetu hachelewi wala hawai, lakini anajibu katika wakati unaofaa, na atakapojibu atakupa mke aliyofaa katika kipindi chote cha maisha yenu. Usijali kwa sababu unaonekana mfanya kazi mzuri. Basi tuko katika majadiliano, naomba. Wanafanya kazi kwa sana. Nami nimeweka misingi mara katika kampuni yangu ili ikue na kuwa bora zaidi. Linda, Angela, Perina wako katika idara muhimu sana katika kampuni yangu. Nani nimpandishe cheo kwa manufaa ya kampuni? Nani anafurahisha moyo wangu kwa kile ninachokipenda? Thank you.
Inawezekana unataabika na magonjwa, shida na taabu kwa muda mrefu, na pengine umeshindwa katika mahitaji yako. Fika katika semina ya neno la Mungu katika ukumbi wa kanisa la uzima lililopo njia panda ya wokovu. Utamkuta mchungaji Wright akimwita Mungu wa utatu ashuke kwako, apate kukufungua vifungo vizito, nawe utakuwa huru katika Bwana Mungu. Saa iliyokubalika ni sasa. Kutokana na mapitio nimefanya kwa kila mmoja wenu kutekeleza zile ahadi zake ambazo aliniahidi, nimefurahishwa sana na utendaji wenu wa kazi. Kila mmoja amefanya kile ambacho amekiahidi. Jitambueni, nyinyi ni watu muhimu sana katika ofisi. Wapo watu wengi, lakini nimewachagua nyinyi ili tuweze kushirikiana kuinua kampuni yetu. Sasa kama nilivyoahidi mwanzo, kwa yule ambaye atafanya vizuri na atanifresha mimi, nitampandisha cheo na nitampandisha mshahara. Angela. Bebo. Ulitumia muda mwingi sana kwa ajili ya shughuli za kiofisi. Huu muda ungeweza kutumia wewe na familia yako. Sasa kuanzia leo, wewe utakuwa msaidizi wangu. Baada ya mimi utapata wewe. Na vile vile nitakuongeza mshahara 50%. Ana. Nimefurahishwa sana na utendaji wako wa kazi. Kwa kuweza kudhibiti mapato na matumizi, na mpaka kampuni yangu haijapata hasara. Kuanzia leo utakuwa mwasibu mkuu wa kampuni hii. Na vile vile nitakuongezea mshahara 40%. Katika kampuni yoyote ambayo itaruhusu mapenzi na kazi, basi hiyo kampuni itakufa tu. Mapenzi ni sumu katika ofisi. Perina. Ulitumia muda mwingi sana baada ya kufanya kazi, ukawa unanionyesha mapenzi. Kuanzia sasa hivi nimekushusha cheo. Utakuwa mfanyakazi wa kawaida tu. Na endapo usipojirekebisha kwa kipindi hiki, nitakuondosha. Endapo utajirekebisha, nitakuondosha. Matukio ya cheo nimeshushwa, mshahara nao umepunguzwa. Yaani tasielewi nitaishi vipi mchungaji. Naomba unisaidie. Ah, pole sana. Usiwe na wasiwasi. Mungu wetu ni Mungu anayejibu maombi. Daima pale utakapoenda kumuomba lazima akujibu. Huyo ndio Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Zaidi yake hakuna mwingine na hata tokea daima.
Yaani mchungaji, afadhali ningekuwa na mume au mchumba kunipatia pesa kidogo. Lakini sina, kazi ndio hivyo nimeshusha, mshahara nao ndio hivyo umepunguzwa. Yaani sielewi. Yesu Kristo wa Nazareth, wakutumainia wewe ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Asante Yesu, maana naenda kushusha nguvu yako sasa. Ninashusha moto wako sasa. Ninashusha moto wako, ule moto unaoramba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nikiomba na kushukuru, nikiamini kwa Mungu unaenda kufanya. Asante maana hata mchumba mwema hutoka machoni pako Bwana. Bariki dada huyu sasa. Apate mchumba mwema atakayetoka katika kiti chako cha enzi. Asante Yesu, maana unaenda kupita katika maisha yake. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Naomba na kushukuru. Amen. Na umesema huna mume? Sijaolewa bado. Nini mpango wako, matarajio yako? Nilikuwa natafuta mchumba, lakini wanaume wa siku hizi ni waongo. Utaenda kumpata aliye mkweli na aliye mwema. Maana tumeshaomba na mume mwema hutoka machoni pa Bwana. Sawa. Hivyo tarajia miujiza itakao kufuata mpaka utakaposhangaa. Lakini hata siku moja usisahau kuomba. Sawa, nitafanya hivyo Yes. Bwana kajibu maombi yako. Ni kweli, ni kweli. Sema kwa yeye hawai wala hachelewi. Lakini anajibu kwa wakati wake. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu hivi. Yukoje msichana? Utamwona. Make na mawasiliano naye. Lakini ni mzuri, mzuri sana. Kitabia na zaidi zaidi anamcha Mungu. Haleluya. Nashukuru sana Pastor Rai. Yaani nina furaha. Nashukuru sana Pastor Rai. Okay. Twende ndani. Hapana. Hicho ndicho kilinileta. Nashukuru sana kusikia hivyo Pastor Rai. Lakini Mungu ni kwamba Penina. Huyu ndio Femi ambaye nilikueleza katika yale mazungumzo yetu ya awali. Femi, huyu ndio Penina ambaye niliongea naye ile kipindi cha mwanzo. Namshukuru Mungu kunikutanisha na wewe. Pia mimi nashukuru. Najua ni mipango ya Mungu. Ni wazi kuwa Mungu kajibu maombi ya kila mmoja wenu. Lakini kwa kuwa mmeamua kufuata njia njema, iliyo njema machoni kwa Mungu. Ni vizuri sasa mkafuata taratibu zote za kanisa kwa ajili ya ndoa yenu takatifu. Sawa kabisa mchungaji. Na naamini kuwa Mungu atakuwa na nyinyi katika harakati zote hizi za maandalizi ya ndoa. Ni kweli. Ningependa pia usimamie jambo hili mpaka kukamilika kwa ndoa yetu. Sijui unasemaje. Yeah. Haina shida. Ni shauku yangu. Ni furaha yangu mimi niwafungishe nyinyi ndoa takatifu yenye amani, furaha na upendo siku zote za maisha yenu. Amen. Pastor Rai, tunashukuru sana kwa baraka zako na kwa neema zako. Nawe Mungu akubariki pia. Amen. Thank you.
mambo. Mimi nataka nimvumilie mpaka anachoka. Hivi kwa nini ana mimi? Utakiwa kuwa mkali. Kumbuka kuwa uliapa kuwa naye katika nyakati zote, shida na raha. Kwa hiyo hakupaswa kumvumilia. Kuna shida katika ndoa yangu ana. Isipokuwa ni mpweke tu. Wakati mwingine mpaka anajua ni kwa nini niliolewa. Maana sioni raha ya kuwa na mume wangu. Penina, ni mapema mno kuzungumzia mambo haya. Ana. Mwanaume yuko busy, kila kati anawaza kazi, kila kati anawaza laptop. Anasahau kuwa kuna kipindi mimi mke wake pia namhitaji. Eh, akitoka hapo amechoka amelala, akiamka asubuhi anaenda kazini. Au labda simvutii. Hapana. Unachotakiwa kaa chini umueleweshe. Mimi mwenzenu nahisi kama namkosa. Nyumbani kwangu nina matatizo hayo. Kazini nako cheo na shushwa, mshahara na punguzo. Hivi nyewe zangu mnafanya nini? Mimi mbona niko hivi? Unajua? Jaribu kumwomba Mungu kwa kila jambo unalofanya. Bila yeye huwezi kufanikiwa chochote. Huwa tunafanya hivyo. Maana hata mchungaji alitufundisha ndoa mimi na Femi, alinisi hivyo. Penina, unataka kuwa kama mimi? Upandishwe cheo? Ndiyo. Basi panga siku moja, nikupeleke kanisani kwetu, ukaonane na mchungaji wangu, eh? Atakuombea na kila kitu kitakuwa sawa, okay? Sikati. Chakula tayari. Ha? Chakula kiko mezani. Okay. Kuto naendelea mimi nakuja mama moja. Mimi sitaki bwana sieni kwa kiamo kusubiri. Hivi kwa nini tusiende mara moja afu aje kumalizia? Dakika moja, namalizia. Nimechoka. Ni ndoa gani? Maisha gani hapa? Mwanaume yuko busy kila wakati anaanza kazi. Lakini chumwambie tena kunisikiza. Kwa nini lakini? Lakini Biblia yangu Penina nasema asiyefanya kazi na asile. Hata hivyo, hali kama hii ikitokea hutakiwi kunungunika wala kulia. Na ndio maana hata kwa uhusiano nilisisitiza mbona watu wa maombi. Muombe. Ukiwa katika kama hali kama hii hutakiwi kulia wala kuhangaika. Unabidi uingie katika maombi. Uombe pasipo kuchoka. Mchungaji.
Mungu, muda wote anawaza kazi, muda wote anawaza laptop. Anasahau kuwa kuna kipindi na mimi mke wake pia namhitaji. Kibaya zaidi, hata chakula chumwandalia hataki kula pamoja na mimi. Hivi kweli mchungaji, chakula kizuri nampikia mume wangu ili tule wote pamoja tena kwa furaha, lakini hataki, anawaza laptop tu jamani. Mungu wetu hashindwi na lolote. Na ndio maana nasema hata unapopita katika maji mengi hata kugarikisha. Maana yeye ni Mungu anayejibu kwa moto. Hebu tuone. Mungu wangu, nakubariki na nakuheshimu. Naitia nguvu yako ikapate kupita katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana unaenda kufanya kitu cha tofauti. Asante Yesu, maana unaenda kuponya ndoa hii katika jina la Yesu. Mungu wangu na baba yangu, naliitia jina lako. Asante Yesu, maana unaenda kupita, unaenda kuosha. Kazi hapo kama dakika 5 niliona bora niimalize kusudi nikiingia chumbani nikikaa nimekaa. Femi, ni mwezi sasa umepita hujagusa mwili wangu nao. Mwezi? Hapana, situ. Ah, ya. Kwa kweli, kama mwezi. Basi usijari, kesho. Oh, jamani. Mimi nataka leo kwa sababu mimi niko na hamna wewe. So vumilie tu, kwani kesho mbali. Oh, jamani. Leo bwana. Basi okay, tangulia chumbani, nakuja. Sikilewa. Thank you.
Yaani ni kesho, nimechoka, nimechoka. Hivi kwa nini kila siku mimi nakuwa nakubembeleza utafiki ni mume wa mtu? Eh? Hivi mimi na wewe ni wanandoa au ni girlfriend na boyfriend? Naongea na wewe Femi. Femi. Naongea na wewe. Unajua bado nakuhitaji. Napenda kuwa karibu na wewe. Ah! Umechoka mwanangu kesho. Karibu sana. Okay sana. Karibu sana. Okay. Karibu sana. Aha. It's a long time. Karibu sana. Nimerudi nyumbani tena. Nashukuru sana. Yaani ni furaha iliyoje anko. Karibu sana. Okay, yeah. Sasa David. Yes. Mimi mwacha niwe ofisini. Usisahau kitu kimoja rafiki yangu. Sija clear mabegi kule. Okay. Kuna namba unisaidie rafiki yangu. Hiyo haina tatizo, nitafuatilia basi. Au sio? Hamna tabu. Anko, nashukuru sana. Okay, tuendelee. Okay, bye. Okay, thanks a lot man. Rafiki yangu. Lakini anaishi hapa hapa tatizo. Anko, kabla sijasahau, nina jambo moja kubwa sana ambayo kati ya mengi nafikiri itakuwa zaidi. Kwamba mimi nataka kuoa. Well, nategemea sio huko ulikotoka. Nadhani nakumbuka. No. Ni hapa hapa Tanzania. Ikiwa ni hivyo sawa. Sawa. Yeah, lakini kwa sababu wewe ni mwenyeji sasa hapa, mimi ni mgeni. Kwa hiyo naomba unisaidie sana. Kunitafutia mchumba aliye mzuri kutoka kwenye familia bora kabisa, yani ambayo nafikiri yenye tabia nzuri zaidi na awe na ucha Mungu. Yes, aswa hapo nipo penyewe. Yeah, sawa. Mimi nitalifanyia kazi, niachie mimi. Mimi ndio Uncle Thomas. Yeah, jogoo la mjini lakini naweka mpaka vijijini. Karibia na nifunika kabisa. Kuzidi kufumbia macho haya ni kuzidi kujiangamiza. Hana. Yes. Nahitaji kumuona mchungaji wako. Okay. Sasa mzee, umeona hapa ni sehemu ya kupata wachumba mzee? Sio mchungaji. Unajua David amekuja kutoka Marekani. Naam. Na anasema anataka kuoa. Sasa swala la mchumba wa namna gani? Tutampata wapi? Ni tabia gani? Ameniachia mimi mjomba. Sasa na mimi la kwanza nimefikiria kwamba lazima apate mchumba ambaye ni mcha Mungu kabisa, mwenye tabia nzuri, msomi. Sasa mchungaji, mimi sijaona sehemu nyingine ya kupata mtu namna hiyo kwa katika kanisa lao. Ah, yes. Yes, unajua uko sahihi sana. Kwa maana dunia sasa imechafuka. Magonjwa ni mengi ya kutisha, dunia imeharibika. Na katika kanisa langu nina vijana wengi sana ambao wamemkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao. Ni kweli kabisa. Sasa tutafahamishana kadri siku zinapokwenda. Lakini kuna kitu ambacho ningependa kuambia kwamba asisahau kuja kumshukuru Mungu. Eh?
atakapofanikiwa lazima aje mshukuru Mungu. Eh? Sambia sasa kuja kutoa shukrani. Eh. Hamna neno. Karibu sana. Kazi njema. Oh, asante sana. Mungu akutangulie. Amina. So. Ah, oh, njema kabisa. Karibu. Asante. Karibu. Mchungaji. Oh, njema kabisa. Mungu. Mungu anabariki. Mchungaji. Naam. Nimemleta rafiki yangu. Yeye anahitaji maombezi juu ya mahitaji yake. Nadhani yeye mwenyewe atakuelezea. Karibu sana. Kwa kifupi hajakosea. Mungu Mungu wetu kanisa letu kwa kweli lina mambo mengi. Unafanikiwa na hata huyu mwenyewe amefanikiwa kupitia kanisa hili. Ndio hapa. Sasa ungependa labda Mungu akusaidie kitu gani? Kwa maana kuna mambo mengi ambayo tukiomba Mungu. Mchungaji, mimi nilikuwa nahitaji maombezi kwa sababu nina elimu ya kutosha. Lakini ninafanya kazi na wenzangu wamepandishwa cheo. Mimi cheo nimeshushwa na mshahara nao umepunguzwa. Na vile vile nilikuwa nahitaji maombezi ili niweze kupandishwa cheo tena. Mengine kwa ajili ya familia yangu. Bintu, unanifurahisha sana. Unapokuwa mbele ya Pastor John na ndani ya kanisa la Mungu kama hili, hakuna kinachoshindikana. Ningependa labda nijue kitu kimoja, kwamba familia yako ikoje? Umeolewa? Sijaolewa. Vyema sana, hujaolewa na unahitaji hata mchumba na nini. Anyway, kitu ambacho ningeweza kukuambia binti ni kwamba kwa matatizo yako ni kitu kidogo sana. Ni kiasi tu cha kupiga magoti ndani ya kanisa langu, na kumuomba Mungu na yote yanafanikiwa. Na haiwezekani binti mzuri kama wewe na mwenye umri kama wako wewe mpaka sasa hivi hujapata mchumba kukuoa. Hata kama una shida, unajua ya cheo kama hiki, tunakaa tunamwomba Mungu. Una shida ya kwenda nje, una shida ya mafanikio, unataka mume mwenye pesa, Mungu anabariki. Sasa tusabidi tufanye maombi. Basi tufanye maombi kidogo kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Sawa. Amen. Basi tuombe kidogo. Naomba tukusanye mikono yenu hapa, mikono tu washike, tumuombe Mungu. Oh, asante Bwana. Oh, nashukuru Jehova kwa maana umewaleta vijana hawa katika njia iliyo sahihi ya mafanikio ya kikazi, mafanikio ya kupata cheo, mafanikio ya kupata chumba yako ndani ya nyumba yako. Ukawajibu na kuinua katika jina la Yesu. Tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Amen. Basi kama hivyo nilivyokuambieni, nipeni muda na tuzidi kumwomba. Mbona umechelewa kurudi nyumbani? Ni pole nichio magari mlango ndo nyumbani nichelewa. Iko wapi pete ndo? Iko mkwenye begi. Kwa nini? Kuna sehemu nilipita sasa nikaogopa vibaka wasije kanivunja kidole. Semi, niko huko ndani. Penina, ana uhakika na ulichoniambia? Yeah. Hello.
Usijali sana, karibu sana. Amen. Nilichopitia hapa ni kitu kimoja. Kama unakumbuka vizuri siku za nyuma, nilishakuuliza kama umeolewa, ukasema hapana. Ndio. Na nikakuuliza tena kama una mchumba, ukasema hapana. Eh, hey, basi tukafanya maombi. Na Bwana amejibu maombi leo. Kuna mchumba amepatikana, anataka kukuoa. Mchumba? Eh, mchumba. Nilisema kwamba kanisa langu haliwezi kushindwa. Unachoomba Mungu analeta. Mchungaji, amenijuaje? Usiwe na shaka sana. Yeye alikuwa akiishi Marekani na shughuli zake zote alikuwa akifanyia Marekani. Na sasa kwa sasa yuko hapa na anataka kukua muda wote utakaokuwa wewe uko tayari. Marekani. Ndio. Sasa mchungaji, nitaweza kuolewa na mtu ambaye simfahamu wala sijui ndani wa maisha yake? Mungu amejibu maombi na haya ndiyo maono. Istosh, mtendelea kufahamiana taratibu. Kwanza ni kijana yetu ni mzuri, ni mcha Mungu, ni kijana msomi, ana pesa. Mungu amekuletea zawadi na inabidi uipokee. Amen. Yeah, amen. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa. Mchungaji ameleta habari nzuri sana. Binti amekishapatikana. Sana mzuri sana. Tabia nzuri ya Kikristo. Wow. Na pia ni msomi. Kwa hiyo mwanangu, kazi kwa. Wow. Ah, asante. Nashukuru sana. Kwanza napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati juu hili. Kwanza pindi pale nilipokueleza juu ya hitaji la moyo wangu na ukalivalia njuga. Eh, David wewe mwanangu. Ni kijana wangu na mimi natimiza wajibu wangu. Sasa kama sija kufanyia wewe, nifanyie nani mwingine? Uncle. Na nashukuru sana kwa hilo. Ila nina hamu ya kumuona mchumba wangu. Taratibu. Taratibu, fanya subira. Unajua zamani ilikuwa mtu anaweza kama kwa maka labda kamaona mchumba wake mara moja mara mbili. Au asimuone kabisa mpaka siku ya harusi. Lakini mwanangu naona nimekutajia tu tayari dabu na chemka. You know what, uncle? Mimi sipo hivyo. Uncle, kama jinsi watu wanavyofikiria. Yeah, mimi ni yule David. Yaani utamuona, lakini sipendi tabia moja ya leo na huyu, hapana. Hayo sio maisha. Yeah, of course si tabia njema, lakini uncle, mimi ni sitobadilika na naahidi na imani nitakutunzia heshima kama jinsi nilivyokwenda huko na nimerudi mimi ni yule yule David. Sijabadilika. Nzuri sana. Mimi hata siku moja usiye kuona nimevua hii pete.
Kwa nini unashindwa kunielewa kwa hili? Mimi mbona unakuelewa katika mambo yako? Unanielewa kwa mambo yangu ya kuvua pete ya ndoa? Okay, karibu. Penina. Kumbuka na ujuzi wangu miezi miwili, hivyo kuwa mwangalifu. Na wewe tambua kama wewe ni mume wangu wa ndoa. Kwa hiyo punguza ubizi. Unapofungishwa ndoa, mnaunganishwa, mnakuwa mwili mmoja mbele za Mungu. Yeah. Na mnapaswa kuilinda ndoa yenu kwa nguvu zote kwa kumungu. Samahani wakuchelewa. Oh, bila samahani. Amen. Tumaniya. Nzuri tu. Karibuni sana. Nafikiri kila mtu kishaanza kuhisi ni nini ambacho kinaendelea. Yeah. David. Huyu yes. Ndiye Penina. Okay. Penina, huyu ndio David. Karibuni sana. Tuweza kukutana na kufahamiana. Okay. Nashukuru kufahamu. Yeah, na mimi pia nashukuru kukufahamu. Yeah. Pastor John. Naam. Penina. Yeah. Ama hakika unafaa kuwa mke wangu. Na wewe pia unafaa kuwa mume wangu. Usijali, Mungu amefungua baraka na amejibu maombi. Yeah. Na nilimwambia huyu na nikakwambia wewe, Mungu atajibu maombi na amejibu sasa hivi. Yeah, ni kweli kabisa. Na kwa upande wangu mimi ya kutoka moyoni kama nina imani hiyo. Kwa hiyo nashukuru sana. Tumshukuru Mungu sana. Kinachofuata? Hamna kinachopata. Hapa ni ndoa. Ni ndoa kabisa. Ni ndoa. It's a long time, man. Hey, David. Yes, Felix. American boy, David. What are you doing now here? Eh? I'm a professional doctor. Congratulations in advance, man. Oh, thank you, my friend. I see. Umerudi kutoka Marekani. Nimerudi muda si mrefu sana. Ile ni kwamba katika mambo yote ambayo nilikuwa nafanya, niwe ni heri nikutane na wewe ambao rafiki yako anaweza kukamiza kila kitu. Man, karibu sana. Sasa nataka kuoa ndugu yangu. Eh? Yeah. Hongera sana. Yeah, asante. Ninajua wewe utakuwa ni mtu wa karibu zaidi kwa sababu mambo yote ni bila wewe hakuna kitakachoenda. Unaoa binti ambaye kutoka naye Marekani au kutoka hapa hapa? Ni hapa hapa Tanzania. Okay. Yeye yeah, nataka nitoe hapa Bongo, nende naye Amerika. Hii itakuwa heshima sana sana. Yes, yeah. Sasa. Yeah. Labu nipe namba yako ya simu, tutatafutana ili tuweze kuongea vizuri sababu sasa hivi mna wagonjwa. Okay, before that kwamba you are my friend, you are my everything, please naomba nikupatie hii invitation card. Najua utakuwa my best friend. Usio na wasiwasi, usio tuko pamoja na namba yangu ni ile ile. Okay, thank yeah. you. Kipi bora, mwache tena niwe na David.
ni yule kaza na mimba mume wangu Feni. Ni hapo baadaye sasa. Kwa hiyo upo tayari? Okay. Tangulia theater. That's all right. That's all right. Wow. David? Yes, that's right. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Za Marekani? Za Marekani nzuri tu, nashukuru sana. Habari za miaka? Nimesikia kwa mwanamke kutoka Marekani, lakini mama hajataka kuja kutuona wachungaji wapo. Au hutaki kutupa habari za Marekani? Hapana, hapana. Ila nilikuwa busy kiasi ambacho nilishindwa kabisa kuja kwako. Lakini okay. Namo usemee kwa hilo. Okay. Ila kuna jambo ambalo nataka kulifanya. Nimeona bila wewe siwezi nikafanikiwa. Kwa hiyo ndio maana niko hapa nimekuja kwako. Okay. Ya kitu kikubwa ni kwamba nataka kuoa. Sasa kwa sababu nakumbuka kipindi kile ulivyotaka, I mean kabla sijaondoka ulikuwa umetupa mawaidha mazuri sana ambayo niliyafurahia. Hivyo basi naomba uwe mchungaji ambaye utakayefungisha ndoa yangu. Naona naamua kuendana na Biblia kusema utamwacha baba na mama. Yeah. Utamtafuta mwenzio na hamtakuwa mwili mili mili tena. Sawa sawa. Utakuwa mwili huu mmoja. Na okay, asante sana. Hamna shida. Na hii ndio itakuwa ni mwaliko rasmi. Okay. Kwa ajili ya siku hiyo. Okay. Yeah. Itafanyike wapi? Humu katika hii barua ya mwaliko nimeandika kila kitu. Nadhani ukisoma utaelewa mchungaji. Sawa, hamna shida. Yeah. Okay. Asante. Na, karibu sana, karibu sana. Asante. Ofisi yangu naijua, nyumbani unapajua. Sawa. Okay, okay. All right, asante sana. Aya. Sasa umeamua.
nafikiri kama kuna umuhimu wa kwenda kwenye kwa sasa. Kwa nini lakini? Katika kipindi hiki cha ujauzito ulionao, hutakiwi kusafiri safiri. Unapaswa upumzike, utulie. Yaani hii mimi ya miezi mingi nifanye sina nyumbani kwetu. Hata kwenda kusalimia wazazi wangu kwa nini lakini? Hebu nipe sababu mbili kuu zinazokufanya wewe uende kwenu. Wakati tangu urudi kwenu hata miezi miwili haijapita. Kwanza kuona wazazi wangu. Pili mimba ikiwa changa kama hii alafu inasumbua sana sasa. Lazima nikae karibu na mama wangu ili aweze kunihudumia vizuri. Kwa muda gani? Mwezi mmoja. Mwezi mmoja mrefu sana. Kidogo tu. Enda. Oh. Oh. Thank you.
kijana anapendeza. Kijana wetu alikuwa akiishi Marekani. Kwa muda mrefu na shughuli zake alikuwa akifanyia Marekani. Ilipofikia hatua ya kuoa, akamwomba Mungu. Akasema, Bwana, nipatie mke, nipatie ubavu. Oh, Yesu akamwambia, kijana umefanikiwa. Rudi katika nchi yako. Kapige goti katika nchi yako ya Tanzania. Na Mungu amekuandalia mchumba pale. Haleluya. David akarudi. Akaja akanambia, mchungaji, nimeambiwa na Bwana kwamba nitampata mchumba wangu ndani ya kanisa lako. Haleluya. Mungu akamwandalia msaidizi wa kufanana naye. Haleluya. Basi bila kupoteza wakati, ningependa niweze kumkaribisha bibi harusi naye aweze kuingia ili tuweze kuendelea na ibada. Haleluya.
ina mambo mengi. Kuna furaha, kuna majonzi, kuna milima na mabonde, lakini ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hata usiogope mabaya, maana Bwana Mungu yupo pamoja nawe. Haleluya. Roho shata yando rimo mosika yeke ne moshanta. Hivyo basi, tukiendelea katika ibada hii takatifu ya ndoa, David taratibu kabisa kwa makofi, shangwe, deremo na vifijo, David taratibu mfunue bibi harusi mtarajiwa. Nasema Jesus. No. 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 Penina. Unaona mara pili? Pingamizi mchungaji. Siwezi kufumbia macho hili swala. Huyu binti ametoa mimba na mimi ni shahidi wa hilo. Kwa ajili ya mapumziko mafupi. Penina anakudanganya. Penina ameolewa. Wewe mruko na kile.
mkeo ndio alikuwa na kile, sio mimi. Akakuacha ndani akaenda kuolewa, sio mimi. Rudi kule kutoka. Unafanya nini Femi? Eh? Mbona mnapenda kumchezea Mungu? Au mnataka ugeuke kwa jiwe la chumvi kama alivyogeuka mke wa Ruto? Mbona siko hapo sara? Unamaanisha nini? Au rama shaka na mama yake ni musika aliando robo shaka yeka na mama yendo. Nimemshuhudia Penina kwa macho yangu akiolewa mara ya pili kwenye kanisa la mjini. Ah. What? Penina? Ah. Mke wangu mimi. Penina ameniaga kwa maneno ya nyumbani kwa ajili ya mapumziko mafupi. Leo anasema ameolewa. Haiwezekani. Penina. Shikamoo mzee. Penina iko huko? Hajafika. Lakini ni muda mrefu tangu Penina ameniomba ruhusa kwamba anakuja huko nyumbani kwa ajili ya mapumziko mafupi. Sasa iweje hayupo huko? Tena katika nyumba unakanyaga tena. Sawa Penina? Umeelewa? Unashia kusikia wapi mwanamke wa Kikristo anaolewa mara ya pili kabla mume wake kufariki? Sitaki nikuone watu wangu. Simama. Naomba utoke upitie mlango ule. Sitaki nikuone, toka. Nenda wapi David? Kwa mume wako. Sawa. Nenda. Simama. Toka. Toka. No, no, no. Toka, toka, toka. Toka, toka. David, don't touch me. Don't touch me. Sahi kukuita mke wangu. Tuko wangapi tunakuita hivyo? Na ni ndoa ipi iliyo sahi kati yangu na kijana David kutoka Marekani? Nakuuliza. Samehe mume wangu.
Tumulafujukia kwa salamu. Kama usinge gundulika na kumbuka, ungesubutu kunipigia magoti namna hiyo na kusema maneno kama hayo? Au unazungumza hivyo kwa sababu tayari umeshaumbuka? Penina, unaniaga mimi kwamba unaenda nyumbani kwenu kusalimia wazazi, kumbe unaenda kuolewa na mwanaume mwingine? Nikuulize swali, nimekufa mimi na wewe tumeachana? Kwa nini unafanya hivyo? Niambie, vipi kuhusu ujauzito wangu? Mama, nimechoka. Unasema nini? Mimi ndo nimetoa. Yaani umetoa ujauzito wangu? Uko serious? Unasema kabisa umetoa ujauzito wangu? Penina, umenitia jeraha kubwa sana katika moyo wangu. Samehe mume wangu. Sikiliza, nyanyuka kama ulivyo, urudi huko ulikotoka. Sitaki kukuona. Umenisikia? Unajua kabisa sipendi kurudia maneno, umesikia? Nikute sasa hapo. Swala yote yakaisha. Maana katika misingi ya Kikristo haihusiwi mwanamke kuolewa mara ya pili au mwanaume kuoa mara ya pili mpaka pale mmoja wenu atakapokufa. Mchungaji, naomba kaniombee msamaha kwa Femi, bado namhitaji mume wangu. Nitamani tudharuni zisizonifunza mchungaji. Unafikiri nina sababu yoyote naweza kwenda kumweleza Femi na akanikubali? Ni wewe tu ambaye unaweza kukua ndoa yangu. Nitamani dunia yote zilizonifunza. Ndiyo. Baada ya kusikia matangazo ya redio za kijiji, nikitangaza kuwa lakini hata kuna marafiki zangu ndio wananipeleka tena, binadamu ameokoka. Neno la Mungu linasema watakuja manabii wa uongo, watakosema Mungu yuko pale. Mungu yuko pale, Mungu yuko pale. Lakini usipokaa sawia na kusimama katika neno la Mungu, utakuwa ni mtu wa kutangatanga kila leo. Na tena ikazidi kujieleza zaidi, Biblia inasema kwa kuwa mwanadamu ameamua kufuata njia zake, Mungu akaamua kumwacha aenende na njia zake zisizofaa. Hebu angalia, siku hizi watu wamekuwa wakitangatanga kwenda kanisa hili, kwenda kanisa lile, kutafuta uponyaji, kutafuta mafanikio, kutafuta kupandishwa cheo. Lakini neno la Mungu linabaki kusimama pale pale, wakusanyikapo wawili ama watatu, yeye yuko katikati yetu. Na una uwezo wa kusimama mwenyewe na kuomba mbele za Mungu na Mungu akakusikia. Mchungaji, yeye tu anaweza kuokoa ndoa yangu. Tenda bi mchungaji, taadhirika. Sina jinsi yote ya kuweza kukusaidia. Mwenyewe mabali fuli kwa mbele wangu. Isaidie mchungaji. Kipindi hicho mke wangu analaumu sana kwamba nilikuwa niko busy na kazi. Nakubali hilo. Na naomba samahani kwa hilo. Lakini hii haikuwa njia sahihi ya kuniadhibu kiasi hicho. Yeye kama mke wangu alitakiwa atumie lugha laini katika kunionya mimi, sio kama hivyo alivyofanya yeye.
Pastor Wright wakati wananifungisha ndoa mimi na mke wangu, alisema mimi na yeye tu mwili mmoja. Leo mke wangu anaenda kuolewa na mwanaume mwingine, David. Mke wangu Penina anaenda kutembea na mwanaume mwingine, David. Ikiwa David ametembea na mke wangu ambaye ndio huyo umesema mimi na yeye tu mwili mmoja, basi sasa David katembea na nini? Nisitaona David katembea na wanangu katika tumbo la Penina. Nisitaona David katembea na familia yangu. Leo hii unaniambia kwamba nimsamehe arudi tena hapa? Ni bora niende naye maisha ambayo tayari nimeshaanza. Pasta, kwa ndoa yangu, pasta. Femi, Femi, nisamehe. Mimi sio mume wako. Sio mume wako. Femi, aombaye msamaha kwa dhati inabidi asamehewe. Na ndio maana hata neno la Mungu linasema, Yesu amesema na tukisogelee kiti chake cha rehema kwa ujasiri mkuu. Hivyo ana uhakika kutusamehe dhambi zetu muda wote na wakati wote ule. Kama Yesu anasema tukisogelee kiti chake kwa ujasiri mkuu, utashindaje wewe kumsamehe mwanadamu mwenzio? Pastor Wright, unaamuaje juu hilo? Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuja kunilaumu juu ya hili. Ulikuwa mtu wa kwanza kuja kunilaumu juu ya mke wangu. Leo yeye ananiambia nimsamehe. Kwanza watu watanishangaa kuniona kwamba narudia na huyu mwanamke. Dhambi zote alizonitenda. Hebu mkumbuke yule mwanamke kahaba katika Biblia. Yule mwanamke kahaba alitumia machozi yake kuosha miguu ya Yesu. Na vile vile haitoshi, akatumia nywele zake kufuta miguu ya Yesu. Watu walimshangaa sana Yesu. Lakini Yesu hiyo hakujali, maana alijua nini amekuja kukifanya. Alikuja kuokoa kile kilichopotea. Na hivyo akamsamehe dhambi zake zote, maana alijua kwa amefanya kosa. Pastor Wright. Hicho kilikuwa kipindi cha nyuma. Mambo ya kale. Sio sasa. Na uwezi kuyalinganisha na haya aliyonifanyia huyu mwanamke. Uwezi. Femi. Kumbuka kile kipindi ambacho ulikuwa unahangaika. Unazunguka hapa na pale kutafuta amani ya moyo wako. Lakini narudia tena na tena, tafadhali. Agnes, naomba nimsamaha. Nahitaji amani katika maisha yangu mzee. Nahitaji baraka za Mungu. Nilitenda kosa, nami najutia kosa. Agnes, naomba unisamehe. Naomba mumsamehe Femi. Baba mchungaji, niko radhi. Nimemsamehe kijana wetu. Nashukuru mzee. Mchungaji. Nimemsamehe Femi. Thank you.